Maandiko yanatuambia akainuka Farao asimjue Yusuf. Wana wa Israeli rahisi sana kufikiria kwamba Mungu amewasahau, kwa sababu walikuwa wanapita mahali pagumu. Wana Farao asimjue Yusuf. Tatizo sio Farao yupi kakaa kwenye kiti. Tatizo una Mungu yupi uliye naye, ambaye anasimama kwa uaminifu wake bila kujali cheo ofisini, nani anakuwa mkurugenzi, nani sio mkurugenzi. Haijarishi nani anakuwa bosi wako, nani sio bosi wako. Kinachojarisha nani ni Mungu wako. Lazima ufahamu hii, uaminifu wa Mungu haufungwi na muda. Asubuhi anaitwa mwaminifu, saa 5 anaitwa mwaminifu, saa 6 kamili anaitwa mwaminifu, saa 10 anaitwa mwaminifu, saa 1 jioni anaitwa mwaminifu, saa 2 usiku anaitwa mwaminifu, saa 6 usiku wa manane anaitwa mwaminifu, kunapo pambazuka asubuhi anaitwa mwaminifu. Haleluya, haleluya. Uaminifu wake haufungwi na muda. Hallelujah, hallelujah. Oh, chini ya mbingu, uaminifu wa Mungu unaweza kuthibitika. Haijalishi ni muda wa namna gani, unaweza kuthibitika. Haijalishi uko jela, unaweza kuthibitika. Kama unafikiri natania, kamuulize mtu mmoja anaitwa Yusufu, ambaye alikuwa waziri mkuu wakati fulani. Aliona uaminifu wa Mungu akiwa jela. Waona ndiko alikopatia lango la kwenda kuwa waziri mkuu. Fikiria peke yako, kama asingepita kule jela, ungeweza kuomba kila wakati, Mungu ninaomba asipite jela. Alafu ghafla anapelekwa jela. Unasema Mungu ameniacha. No, kabla hujasema Mungu ameniacha, inua macho yako juu. Zitizame mbingu zina sauti gani kwa ajili ya uaminifu wa Bwana. Utasikia sauti ya Mungu kukuambia, mimi ni mwaminifu, niko hapa kwa ajili yako. Haijalishi mazingira ulionayo, na mimi niko hapo hapo mahali ulipo. Ndio maana Mungu na uaminifu wake, akienda kwenye interview na wewe, hakuna wa kushindana na wewe. Hayuko. Kama unafikiri natania, kajiulize kwa nini wakina Danieli walimkasirikia wenzake. Kwa sababu walitizama kwa jinsi ya kibinadamu, inawezekana walisoma kuliko yeye. Kwa jinsi ya kibinadamu wenzake walikuwa wenyeji, yeye mgeni. Hakukuwa na sababu ya kupewa nafasi kubwa namna hiyo katika kipindi kile. Hakukuwa na sababu yoyote ya msingi. Lakini uaminifu wa Mungu ulikuwa unapita kipindi baada ya kipindi. Kimefika kipindi cha Dario, akapewa nafasi. Na mfalme Dario akachambua, akatizama. Mungu akampa kuona roho nyingine ambayo hajaona kwa watu wake wengine. Hajaona kwa watu wengine ambao Daniel alikuwa amekuja nao kutoka uhamishoni. Ameiona ndani ya Daniel. Kwa nini? Mungu ana namna ya kuonyesha, kujitambulisha na kuonyesha ule uaminifu alionao. Kwa kama uaminifu wako unatembea pamoja na wewe, uwe na uhakika Mungu atafungua macho, ili wale ambao Mungu anataka waweze kufaidika na huo uaminifu ulionao, watauona tu. Na ndio maana Potifa na yeye aliona uaminifu uliokuwa juu ya Yusufu, akapewa nafasi nyumbani kwake. Na Farao akasema, tupate wapi mtu mwingine kama wewe? Kwa nini alichokuwa ameona? Alikuwa ameona kuna roho nyingine, kama kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anatazama. Anasema, nimetizama katika nchi yangu yote, hakuna mwenye roho ya namna hii. Kuna kitu aliona cha tofauti. Anasema, sina wasiwasi na mahali unakotokea, kwa sababu nina uhakika na roho uliobeba, na kwa sababu hiyo nitakupa nafasi ya kuwa kiongozi katika nchi ya Misri. Mimi peke yangu ndio nitakuwa mkubwa kwako. Huo uaminifu aliupata wapi? Haukuwa ni uaminifu wa Yusufu, ulikuwa ni uaminifu wa Mungu ambao ulikuwa ni mkuu. Hawezi ukashindanishwa na kitu kingine chochote, haijalishi walioko pale. Na ndio maana hata Farao aliposhika ile nafasi, ni ile tu kwa sababu ameshika ile nafasi, lakini kimaamuzi Yusufu ndio alikuwa ameshika. Alipoenda kuulizwa Farao, wafanye nini, kumetokea shida ya njaa, akasema, kamuulizeni Yusufu. Kwa nini? Pamoja na kwamba Farao alikuwa kwenye kiti, lakini sauti ya mwisho ilikuwa inatoka kwa Mungu wa Yusufu, ambaye alikuwa amekuweka nafasi ya pili. Oh, haleluya, haleluya. Na ndio maana saa nyingine usinyang'anie sana kupata cheo kikubwa lakini sauti huna. Afadhali uwe na cheo kidogo lakini una sauti kwa wakubwa zako. Rapo shana risa tarabaku. Haleluya, haleluya. Ukipoteza sauti, uwe na uhakika umepoteza uaminifu.